Tangazo. Tarehe 9 na tarehe 10 nitakuwa na one on one. Tarehe 9 na tarehe 10 nitakuwa na one on one, ambao ni next week after tukimaliza ibada hii kubwa. Next week nitakuwa na one on one. I'm telling you ya kwamba hautafika kwangu kwa mesa ya kinabii na maisha yako ikose kuzaa matunda mapya. Nitatumia uwezo niliyepewa na Mungu nihakikishe familia yako iko sawa, nihakikishe maisha yako yako sawa, nihakikishe mwenendo wako na maisha yako yako sawa. No matter maadui wako ni wangapi, lakini umekuambia hivi, tukimaliza ibada ya tarehe hiyo 7 ambayo ni Sunday inayokuja, tarehe 9 na tarehe 10 ambayo itakuwa ni Tuesday and Wednesday, nitaona watu siku mbili kuhakikisha anga yako imezaa matunda. Kuhakikisha anga yako imezaa matunda. Tukiketi na wewe hivi kwa mesa ya kinabii, mwezi wa 4 utaona Mungu. Tumeingia kota ya pili. Kota ya kwanza imeisha, January, February and March imeisha. Sasa tuko mwezi wa 4. Sasa ninatamani sana tarehe 9 na tarehe 10 nikae na wewe chini. Narudia tena. Tarehe 9 na tarehe 10 nikae na wewe chini katika mesa ya kinabii. Nikuangalie kwa moyo nabii. Niweke matunda kama hii kwa anga yako. Niweke matunda kama hii kwako. Nimwambie Bwana tu, matunda kama haya yasaliwe kwa hii familia. Matunda kama haya yasaliwe kwa hii ndoa. Yasaliwe hapa. Na naamini ya kwamba itakuwa so well. Kwa hivyo tarehe 9 na tarehe 10 Bwana ametukumbuka tena. Nikiwa hapa mlimani, Bwana ameniambia sasa nitakuletea watu utakaye waona. Naomba wale ambao muko na mahitaji, muko na siri ambaye huwezi taka sitokee katika runinga. Pale inaitwa private appointment. Unakuja pale, hakuna mtu anajua wewe ni nani, hakuna mtu anajua umetoka wapi, hakuna mtu anajua wewe ni wa dini gani, hakuna mtu anajua wewe ni wa kanisa gani, hakuna mtu anajua wewe umeokoka ama hujaokoka. Naenda kuona nabii. Wewe ukifika kwa mesa yangu usishinde ukijitambulisha wewe ni nani. Wewe niambie, apostle, nimetoka Murang'a. Nataka uniambie nani anasababisha shamba yangu haina kahawa. Nitakwambia. Apostle, nimekuja na mabarua zangu za kazi. Nieleze ni nani aliyeroka ndikiri yangu sipatangi kazi. Apostle, nimekuja nataka niambie nani anasumbua ndoa yangu. I will tell you. Na ukitoka kwa mesa yangu ya kinabii, Bwana atatawala. Mungu akubariki. Tarehe 9, tarehe 10 usije ukakosa. Kama unapenda maisha yako, kama unapenda watoto wako, kama unapenda kujua nini nakula familia yangu, unapenda kujua nani aliyeniroka, unapenda kujua ni nani aliyesumbua maisha yangu, kwa nini niteseke namna hii, nani aliyeenda against my life, njoo tarehe 9 na tarehe 10. Tukiketi na wewe tukiwa ngapi? Wawili. Uniulize, nabii wa Bwana, nimesoma sina kazi, nani aliniroka? Tutakuletea yeye kwa mesa. Jina lake ndio hii, namba yake ya simu ndio hii, na Bwana atatawala. Tu hakikisha kwamba umekuja na moyo wa imani, na Bwana atatawala. Nataka nikuone tarehe 9 na tarehe 10. Usije ukakosa. Usije ukakosa. Natuma baraka kwako, natuma pesa kwako, natuma mambo mazuri kwako. Usije ukakosa. Na Mungu akubariki. Wale mnakuja, na Mungu akubariki sana. Thank you.